Wacha nimkaribishe Deputy President awasalimie. Adwa moko yo moriaga. Moriaga rege. Adwa moko yo hajamjambo. Hamjambo tena. Adwa nyoba ito moriaga. Murio kwa adwa ito. No moyo mereirie. No moraruta wera na hinya. Ne mwake na nikuona mutongoria witu. Oketa guku Muranga. Uhoro wa wera. Rais na kushukuru kwa kufika hapa Muranga tangu asubuhi kwa kasi ya maendeleo. Hawa watu ya Muranga rais waliamuka mapema kukupatia kura ukue rais wa Jamhuri ya Kenya. Na kwa hivyo wanashukuru ukifika hapa kwa mambo ya barabara, kwa mambo ya stima, kwa mambo ya maji na zile maendeleo zingine. Na adwa muko yoto adwa dile doka kugane thegio. Nie mwene na mutongori oyu ni mwatu ikire wega. Na nimuwe toti yale hado hega. Taniye madale hado hacheke. Neguo. Mugeto igwe ratha. Mugeto hoa eragai. Mugeto agre na kura. Mugeto tuwa dhamaki. Kuma goro ya kwa zaini ya mokira igado siya kwa. Raisisi hapo watu ya Muranga ni wakulima ya kahawa. Na ukituongoza mikakati ya kahawa inaendelea sawa sawa. Hawa pia ni watu ya majani chai. Ukituongoza tunaendelea vizuri. Na raisi si kazi yetu ni kukushikilia. Tuendelea kukusaidia. Pia watu ya Kiharu niseme asanti kwa huyu ndugu yangu mdogo Dende Nyoro kupatia yeye mjumbe. Na demuere adu wa Kiharu hale kura ya mwaikirie eno ya Dende Nyoro muti ya hege shire. Ni aluta ina kada aluta wega. Pia anatusaidia kwa mambo ya budget, tunasema mulipiga kura ambaye inastahili. Niye gomwede na wega, gawi tuwa muradhime, amweke wega, amwaramelia mihaka, murore magoku umia, amogitere kuma kwe duwari. Asanteni sana, Mungu wabariki. Thank you. Wenu mheshimiwa Ndende Nyoro, awasalimie. Mokoyo oye! Mokoyo oye! Adwa mokoyo! Natauni! Na Kiharu! Tonyorokia Kiharu! Tonyorokia Kiharu! Tonyorokia Kiharu! Tonyorokia Kiharu! Nigwera ni mucokeria ngatho muno ni undu wa ukaribisha anene aitu muthenya wa umuthi. Niguo mwendete president? Niguo mumwendete? Na atongoria aitu othe, asante, yangu ni machache sana. Ya kwanza rais wetu, mimi nataka ni kushukuru sana kwa hii kazi umenipea ya maneno ya keki ya nchi. Na wewe ukanieleza, saa zingine, hata ukikata maneno ya barabara, unakata namna hii, kadudu inaigizwa ndani. Ukaniambia nakata namna hii, kireaine, kuja Muranga inaigizwa ndani. Idetigo maodo meagiraga? No ke ihorere andu aria ngi othe detige. No ji horere andu aria ngi othe jage gwikiro ka undu guo we hapa na pare. Ida tokinya wiro ga bagu guo. Jambo likine mheshimiwa rais, mimi nataka nikushukuru sana. Hii Muranga town hapo Beleni imekuwa sio kama county headquarter. Kwa sababu imekuwa na barabara ziko na vubi. Mimi nakushukuru sana. Nilikuuliza ruhusa. Ukasema barabara ya Kadudu tuweke rami imeanza. Hapo habari barabara ya Mombi already iko na rami. Iko barabara ya Majois iko na rami. Iko barabara ya Mjini iko na rami. Kitu moja tu iko na shida. Barabara ya Kambwe ilikwama kidogo kwa sababu ya shida ya mashamba. Mimi nakuuliza uamurishe hawa wagwa na wakura warudi hiyo barabara ya Kambwe iweke rami ikae kama town ya Muranga. Hawitha tihega, na hilo jambo lingine na kushukuru sana. Umesema maneno ya kahawa. Tuweke bilioni 2
ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa. Ukaseme tuongeze